ameanza biashara, akikuta wafanya biashara wanakopa sana, kumbe kwenye biashara kuna madeni hivi, unadaiwa hiki, unadaiwa hiki, mara unakopa, siwezi naacha. Ni tatizo. Umechagua, endelea, Mungu akubariki zaidi. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti. Ule utafiti wako uliofanya utakufanya uwe milionia. Kwa sababu gani? Ukifanya utafiti hakuna kitakacho kurudisha nyuma. Kwa ni vizuri kufanya utafiti. Yaani haijalishi umekosea, lakini Mungu anataka tufanye akubariki tu. Kwa sababu umechagua na uko tayari, yeye Mungu atafanya kazi ya kukubariki. Kwa hiyo hata wewe ndivyo nilivyo kwenye kazi. Umeanza kazi zako, unaingia kwenye msukosuko, kwenye biashara labda umechagua jambo fulani, umekutana labda na shida fulani, huhitaji kukata tamaa, huhitaji kuvunjika moyo madamu umechagua. Kwa hiyo ni lazima usimamie ule uchaguzi, kwa sababu lazima uchague, kwa sababu bila kusimamia ule uchaguzi utababaika. Ili usibabaike lazima uchague. Kwa hiyo uchaguzi ni jambo la msingi. Wewe una kazi ya Mungu sawa, lakini kitu gani umekipanga kiingize fedha?